Maombi yako kama yana sifa zifuatazo, jua kwamba utakuwa unaomba ndio, lakini yaweza yakawa hayafanyi kazi. Sifa mbaya ya kwanza ni kwamba maombi bila nia sahihi. Yaani wewe una nia, yani tumeambiwa leo kuna kuomba, unaamka tu, yani unaenda kuomba. Nia yako ni nini? Nitakuwa na taja mafungu, najua mnaandika, utasoma kwa wakati wako. Maombi bila nia sahihi, yani waraka wa Yakobo 4:3. Unaomba kwa tamaa binafsi, anasa na maombi ambayo hayatoki moyoni. Kwa kweli haya hayana uhalali mbele za Mungu. Lakini maombi yenye dhambi isiyotubiwa, yani una dhambi lakini unasema kwamba unaomba, hujatubu. Tunajua kwamba ili uweke mahusiano na Mungu ni lazima ufanye kwanza toba. Kuomba ili uonekane mbele za watu hakuna matokeo ya kiroho, ni ya nje tu. Hii tutajifunza pale katika kitabu cha Mathayo 6:3 andika. Lakini maombi yenye dhambi isiyotubiwa tutajifunza pale katika kitabu cha Isaya 59:1 na 2. Isaya 59:1 na 2. Dhambi imetenganisha mtu na Mungu, mawasiliano yanakuwa yamezuiwa. Dhambi imetutenganisha na uso wa Mungu. Kwa hiyo bila toba, bila kurudi msalabani, maombi yako wakati mwingine yanakuwa ni ngumu. Ya tatu, maombi ya unafiki au kujionyesha. Kuomba ili uonekane mbele za watu hakuna matokeo ya kiroho. Inapatikana Mathayo 6:5. Lakini 4, maombi bila imani. Unaomba tu lakini hauna imani, una mashaka sana na hicho kitu unachokiombea. Kuomba huku na mashaka, Biblia inasema kwamba mtu wa namna hiyo hatopokea kitu. Soma katika kitabu cha Yakobo 1:6 na 7. Maombi bila kusikiliza au kutii neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, alafu we hautii neno la Mungu, haumtii Mungu, lakini unakuja mbele zake na maombi. Nasema kwamba kukataa mafundisho ya Mungu, hata maombi yake yanakuwa ni chukizo. Lakini sifa ya 6 ambayo maombi ambayo hayafanyi kazi, maombi ya majivuno. Kumbuka yule Mfarisayo na mtoza ushuru yule